hali ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa neema hii ya kusafirishwa msafara adhim, msafara mtukufu, ilikuwa katika namna gani, ama da'wa ilikuwaje? Ndugu zangu, tukidokoa kiufupi sana katika vitabu vya tarikhi ama vitabu vya sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nasema kiufupi kwani yaliyojiri ni makubwa mno na ni mengi ambayo yanahitajia kuchukua muda mrefu kuelezea, na ambao wanakamata wanastarehe na wanafaidika kuyaona haya ni tulabu na ilmu shara, ni wale wanafunzi ambao wanakaa madarasani, wawe watu wazima wawe wadogo, basi wanapata kujionea wenyewe hali ya dawa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hili tukio. Ndugu zangu, sanawatu masawiya liidhain waltadhibi walbaghdai waliftirai walmuqata, hii haikuwa miaka ya utulivu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali pia kwa waumini ambao walimkubali bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wana historia au watu wa tarikhi wanaiita sanawatu masawiya. Ilikuwa ni miaka ya majonzi, ni miaka ya huzuni, miaka ambayo walikumbana na mazito al-idha. Waislamu walikuwa wakiudhiwa, Waislamu walikuwa wakibughudhiwa, Waislamu walikuwa wakiadhibiwa. Ni wakati mgumu sana ambao kwamba alipitia bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini bali waliftiraa walmuhafa, bwana Mtume alisingiziwa mengi mabaya mabaya. Tena basi yale aliyokuwa hayataki kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hayapendi, ndio waliokuwa kuivumishia nao maadui wa Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapakuwa na watu ambao kwamba walikuwa nawachukia sana kabla ya da'wa na mwanzo wa da'wa kuliko makuhani na majani na wenda wazimu, lakini watu hao ndiyo makafiri ambao walimtangazia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba jamani, huyu msimsikilize, kuhani huyo mwenda wazimu huyo, achaneni naye, msimsikilize. Na kweli propaganda hii ilienezwa katika mji wa Makka na ikazagaa katika sehemu mbalimbali, na maneno mara nyingi yakiwa yameenea na yanasema sana, basi wakati mwingine hata yeye mwenyewe pia huwa anaweza kukutia hofu. Aya za Qur'ani zilishuka kumliwaza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, zikamwambia wama huwa biqauli sha'irin wama huwa biqauli kahin wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun. Hii Qur'ani haya sio maneno ya mshairi ambayo mnayaamini kidogo tu, na hivi ndivyo washairi wanavyokwenda. Sio kwamba washairi kwa yale maneno yao ndio wanaathiri watu sana, hapana. Wale ni waimbaji tu, watu watasikiliza muziki, wataimba, watafanyaje. Kwa hiyo Allah anawaambia kwamba Qur'ani si maneno ya mshairi ambayo mnayaamini kidogo, lakini wama huwa biqauli kahin, si maneno ya kuhani. Bali katika sura nyingine Allah anamwambia Mtume, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako kwamba wewe ni mwenda wazimu kamwe, kama wanavyokutangazia kwamba wewe ni mwenda wazimu. Lakini ndugu zangu katika imani, katika jamii yoyote kuna watu ambao ni dhaifu al-uqul, akili zao ni dhaifu, akili zao ni duni. Yeye akilisikia jambo limesema na mtu fulani analikubali kwa 100%, naye anakwenda kulitangaza, na ikawa zile habari ambazo zilienea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yatabaki kuwa ni maneno, sio mkuki wala sio fataki, kwamba labda linaweza likakuripukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyochukulia kama maneno, lakini kibaya zaidi waliwaadhibu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bi anwa'i al-adhabi, kwa aina mbalimbali za adhabu. Mateso yaliyopata Waislamu wa mwanzo ni mazito, ni makubwa sana, kama ambavyo tarehe inaelezea ama inasimulia. Ardhi ya Makka ni ardhi ambayo inajulikana, ni ardhi ya mawe, changarawe, na ni ardhi ambayo kwamba jua lake ni kali mno, lakini ardhi hiyo inatumiwa kutesewa waumini. Anawekwa mtu katikati ya jua kali, jiwe zito liko juu yake, na kulazimisha amkufuru ama amkatae Muhammad.